tangu nimwambie nikaribie amenihangaisha zaidi. Siku sema unisumbue kila siku. Rais William Ruto na mimi tunajivunia sana hii county ya Isiolo na county jirani ya Marsabit. Kwa sababu nyinyi wafugaji wengine walipotishwa na ile serikali ya Hanshi wapeleke kura zao kwa Azimio. Watu wa Isiolo walimwambia hao wajumbe muombe kura yenu ya rais muachane na sisi. Nyinyi mlikuwa mmejipanga na Rais William Ruto hapo kitamu. Na sisi tunajivunia sana kaunti ya Isiolo na Marsabit. Na kwa hivyo hata nyinyi lazima mvune mkule matunda ya kura yenu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa Isiolo is by choice. Si ati nimekosa bahali ya kwenda. Havana, mnafikiri bahali nimekosa ya kwenda? Nimekuja kwa sababu nyinyi wangwana. Kwanza nyinyi unajua Rais William Ruto alikuwa hapa tangu 2013. Akafanya nyinyi kazi, akachanga, akachangia kina mama, akajenga mashule, akashiriki na maendeleo, mkapenda yeye mkamchagua kama rais. Mimi sikuwa nimefika hapa. Sasa mkimchagua William Ruto na mimi nikaponea hapo katika hapo. Si ndio? Sasa mimi niko na deni yenu. Niko na deni yenu. Na dawa ya deni ni kufanya nini? Mimi mlinichagua mkuu wa mnanijua sana. Mlijua mdosi wangu. Aliponichukua kama running mate, mkimpatia, mkanipatia hapo. Sasa hata mimi lazima nikuje nirudishe mkono. Na njia ya kurudisha mkono ni kuwa hapa kila wakati. Mkiniita mimi nitakuja. Si ndio? Mtakuwa mkinialika? Kwa hivyo hata hii Marsabit pia mimi nitaingia huko. Tumekubaliana na mheshimiwa Raso watakuja wiki ijayo tuanze kupanga. Mimi niko tayari kutembea hii kaunti mbili kuendeleza maendeleo, kumwakilisha mdusu wangu na kuja kusaidiana na nyinyi kuinua hali ya maisha ya watu wetu. Na pia niseme sisi kama serikali tangu tuingie tumefanya jukumu kubwa mambo ya masomo. Tumeajiri walimu 1056. Na hapa katika hii Isiolo mmefaidika na mtaendelea kufaidika kwa sababu lazima hawa watoto wetu wasome. Pia ningetaka niseme katika shule hii mwalimu ameuliza tuangalie mambo ya kabro ndio tuweze kuondoa matope katika shule hii. Nitatuma watu ya kura wakuje waangalie, tutaona vile tutafanya. Pia mwalimu amesema mngetaka msaidiwe na kompyuta, si ndio? Kwa hivyo tutapanga na waziri tutalete kompyuta 30 ya kusaidia katika shule hii. Mumesema mambo mingi na kwa sababu nimekuja iko pesa nimekuja nayo ya serikali, nimekuja na ya rais ya mfuko, nimekuja na yangu ya mfuko na hao viongozi, tutachanga pesa pahali itafika, tutakuja tena tuendelee mpaka hii shule isimame. Tumekubaliana? Mpaka hii shule isimame. Na mimi niseme ya kwamba hawa watoto wetu hawa wasichana lazima tuwachunge. Hao ndio viongozi wetu wa kesho. Na njia moja kuwachunga ni kujenga shule hii. Wapate pahali ya kukaa na kuchungwa. Wasiingizwe kwa mambo ambayo haifai na mambo ambayo imepitwa na wakati. Na kwa hivyo tutakuwa tukisaidiana na nyinyi kwa mambo ya shule hii. Mimi ningetaka nimpongeze huyu women rep mama wetu hapa Mumina. Unajua yeye aliniuliza pale tukiwa Isiolo boys, nikamwambia akae karibu na mimi. Akaanza kunikaribia. Sasa si ndio nimekuja? Lakini tangu nimwambia nikaribie amenihangaisha zaidi. Sikusema unisumbue kila siku. Nilisema ukuje tu once in a while. Sasa huyo nakuja asubuhi, nakuja saa 8, nakuja jioni akingangana mambo ya Isiolo. Mtamwambia acha kunihangaisha ama aendelee? Munasema aendelee kunihangaisha? Nyinyi watu ya Isiolo hamna huruma. So women rep, kaa karibu na sisi, please sit down. Nilikuambia ukikaa karibu na serikali watu yako watapata matunda. Sisi na president yo tuko kwa wakati huu. Utakosa kukaa na sisi ukae na nani? Sisi ndio tuko pale saa hii na pale mbele. So women rep, I want to commend you kwa ile kazi unafanya kwa watu yako. Na mimi nitaendelea
tutaendelea kukuunga mkono kwa sababu umeonesha uongozi bora ya kutafutia watu wako na kuwashughulikia, na kuja kwa rais, kuja kwangu, kuja kwa waziri, ndio watu ya Isiolo waweze kubahatika. Na mimi nasema mutasaidika kupitia uongozi.